Hello guys, you people mmekuwa mkiuniuliza bona nilichapwa na my brother. Yes, when I come home from Saudi Arabia, after 10 years nilikuja, I did not get that warm welcomed. Yani nilijipata tu mimi peke yangu, mpaka kakuku hata sikuchinjua, but it was fine. And nilishukuru tu kwa nilifika poa na nikapata watoto wangu wako poa, because I think nikuwa huko Saudi before kuna huyu hazi ya my sister aligonjeka and wakaniambia nitume pesa, but mimi niliwaambia sina, because nilikuwa na support sana nikuwa huko, nilikuwa na support mpaka mtoto wa my sister ndiye mimi niliclear bill ndio aweze kufanya form 4. Sasa, halafu, after that, unaona baba yake akagonjeka, nikuambia mimi sina do. Kwa pia mimi nilikuwa nataka kujipanga nirudi nyumbani. So I think that one ndio ilifanya nisipate ile warm welcomed kutoka Saudi Arabia after 10 years. So nikakuja nikakaa home. But watoto wangu walifurahi, tukakaa tu. The following day nilienda shopping kukuwa na kitu. Nikachukua that key, nikaenda nikafanya shopping and I bring it back kuona kama ile love tu itarudi, but I did not get anything, man. But it's okay, my prayer was to get my kid okay and well. The following day ndio nikaenda kuuliza mama pesa zangu ziko wapi, ameniwekea ngapi, kumuuliza vile walijenga nini, bona hivyo. Acha nikwambie yenye nilijibiwa, niliambiwa wewe nimekunyonyesha, nimekulea umekuwa mkubwa. Nikamuuliza mama, hiyo sio yenye nilikuwa la kuuliza. Nimekuuliza tu about my money and I was there working supporting you. Nimekuuliza ni nini umenibakishia. Wewe